Ni furaha iliyoje kwenu watazamaji wetu. Binti aliyezaliwa na kukua bila kujua ana uwezo wa dunia mbili tofauti. Safari yake ya kujijua na kujitambua ikianza ni zaidi ya hatari. Mume wetu ndo ameshamkabidhi kila kitu ya binti yako. Nimeshakuwa binti sasa. Una haja kunibanabana? Marehemu mzee Shanti hakuwahi kunipenda mimi. Ndio maana mali zote akamwandikia mtu mmoja. Mwachie mtoto akapambanie kipaji chake. Mali zetu haziwezi kuchukuliwa na mtoto wa njia ndoa mama. Nimekuja hapa kukuomba ikiwezekana mali ziwe chini ya kakacholo. Yaani hujui ni kiasi gani baba yako amezipambania hizi mali. Kuna vipao vya kushangaza. Huku siri kubwa zikifichuliwa. Sijui unampenda kwa kiasi gani, lakini pasi kumwona yule binti. Usiuvue huu mkufu kwa namna yoyote ile. Usikose kushuhudia Dhohar, tamthilia mpya na ya kusisimua. Ni ndani ya Maisha Magic Bongo pekee. DSTV Channel 160. Performance nzuri sana Derek. Umeimba vizuri sana. Mmeona jinsi ambavyo sauti yake inapanda na kushuka eh? Yeah. Yeah, namna hiyo. Nani mwingine? Zahra. Unaweza kutuambia kidogo naye? Usiogope Zahara. Simama, simama utaoneshe kipaji chako. Usiogope. Hai, tuimbie sasa tukusikie. Kiza kikitanda. Mwanga unakaribia. Na uone wangu mwanga. Nani na ukaribia. Asante. Unaweza kuketi. Hauna haja kukaa chini. Wenzako wote wamesharudisha barua zao kutoka kwa wazazi wao. Bado wewe peke yako. Una tatizo gani? Sikizeni nyinyi. Nilishawaambia mapema, hatuwezi kuendesha mambo kihuni. Sikia wewe. Hauwezi kuwa mwanachama katika klabu yetu hapa bila ya idhini kutoka kwa wazazi wako. Hivyo kuanzia sasa utazuiwa. Hautakuwepo darasani na sisi mpaka pale utakapopata barua kutoka kwa wazazi wako. Lazuilio hili linaanzia sasa. Leo hii. Tumeelewana? Unaweza ukaenda. Swali lolote? Hapana. Okay, mnaweza mkaendelea. Kusema kweli mimi hapa leo hata sijapaelewa kabisa yani. Naona madudu madudu tu. Yaani wewe naona kama vile umepaelewa ndugu yangu. Yaani mimi ndio maana leo nafsi yangu ilikuwa nyeusi nzito kutoka. Lakini wewe umengangania na kwambia tuende pale, kuna wachati, kuna wadanga, wako wapi? Hivi shoga yangu unajua hiyo hoteli inavyosifika kwa watalii? Wazungu humu, Wachina humu, Waturuki humu, Wajapani humu. Sasa wako wapi? Wao na kigundu cha kufanya waende kwa mganga kesi kuna kwambia. Gundu gani bibi wewe? Kama tumbo nimebana, unaniambia usibana tumbo hili nimelibana hapa mpaka kupumua naona kichefichefu. Leo hii uniambia eti kwamba wako wapi wazungu? Naona watu weusi tu ambao wabaili kutoa hela. Tunywe maji tu safe shule. Hamna jinga. Hoteli za maana.
Karibu. Sina shida ya karibu yako. Nimefuata baba yako. Baba ametoka. Kuna tatizo? Ndiyo, lipo. Baba yako amekopa kwetu na ameweka rehani nyumba yenu na hajalipa deni mpaka sasa. Kwa nimekuja na vitu viwili. Aidha arudishe deni au alipe deni ama mujiandae kuhama ndani ya hizi siku tano. Mujiandae kupata mmiliki mpya wa nyumba hii. Ili usahau kuhusu mali. Na bado wanakufuatafuata, wewe unaangalia tu. Hivi mwanangu, unataka mpaka ukutoe yoro lako? Sasa mama, hii fomu ya Dhohar na ayo mambo yote unaongea vinahusiana nini? Dhohar mimi ni mdogo wangu tu, hata iweje. Mdogo wako. Mama, Fadhila ndio mdogo wako mpuzi mmoja wewe. Mambo Dhohar. Vipi kwa hii tunajuana? Dasa moja la Mr. Katembo. Naona muda umeenda sana, naweza nikakupa lift kama hutojali. Asante. Ndasubiri tu usafiri. Tafadhali naomba usikate ombi langu. Pana nikupeleke. Sio kwamba nimekataa. Sijajisikia tu. Unaweza kana. Alo mama. Mama nakuja, nakuja sasa hivi. Hiyo simu ni ya heri au ya shari? Subiri, subiri. Mwanasheria, mimi naona kwamba tungeingia ndani tukazungumza. Kuliko ni kuongelea hapa naona kama tunajichoresha. Hakuna hata haja ya kuingia ofisini. Nilishakwambia mambo yako yamekuwa magumu. Sasa limekuwa gumu kivipi? Kwa mwanasheria nguli kama wewe. Unataka kuniangusha wewe? Mambo ya mirathi hayaishi kwa mwanasheria kama mimi. Huwa yanaenda kazi za juu. Sasa na mimi sina uwezo kufika kazi za juu. Yaani sitaki kuamini kama huyu ndio sababu ya wewe kusoma kwamba huwezi. Si ndio? Kwani amekupa shilingi ngapi? Amekupa pesa ngapi? Yaani mtu anatoka kwake huko anaamua kuja kutu kujibebisha bebisha ili muonee huruma. Alafu mimi nionekana kwamba sina jambo. Bimasha. Tafadhali naomba uondoke. Huyu mwanamke ni mchawi. Mshirikina mkubwa. Yaani kaona kucheza na familia yangu haitoshi. Kaamua kuingia ni kwako. Tafadhali Bimwasha. Neema ile ile neema najiona kabisa najiona mamutu. Tayari kabisa. Naomba usinichokonoe. Wewe sasa kama ukuja kwa hili, mbona unanifuatafuta? Mbona kila nakwenda unanifuatafuta? Yaani wewe ni mchawi siku zote. Wewe pamoja na huyo mtoto wako haramu. Wewe sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Ongea yote.
lakini usimtie mwanangu kwenye hili. Usimweke kabisa mwanangu kwenye hili. Usimtie nawe. Ndio nishamweka sasa. Hey. Utanifanya nini? Wewe unalo la kunifanya? Hey. Utanifanya nini? Nitakufanya nini? Nakuuliza utanifanya kuonyesha. Subiri mwana sheria nimuonyeshe. Subiri nimuonyeshe kwanza. Nitakugeuza wekundu wewe. No, no, no. Mbaku mmoja. Kivurugu wewe. Kwenda tena. Yanilio kila napoenda madili yanafunguka tu yanafunguka mimi jamani sio nipewe nini wewe some boy mwenyewe si utupwa kahaba mzee subiri kwanza ngoja kwanza mama ngoja Ndipo nilipomuona mama huyo kafula kavimba hivi kama puto anataka kupasuka. Eh, kwanza mama pole. Mwenye kwa lokuta huko ndani nimeasikia. Pole mama wewe. Ehe, niambie kilichojili huko ndani. Labda nikuulize tu, umetokea wapi? Make naona unanihubiria, unanihubiria. Sitaki mahubiri. Acha na mimi wewe. Sikiza mama nikwambie. Kama hujajua, yani sisi ndio mkwaju wenyewe, mkwaju family. Hatuna mbambamba. Hii ni ofisi kabisa. Yaani tunajiajiri wenyewe. Kwa hiyo wewe kama una tatizo lako lolote lile, yani ninapokuambia tatizo lote kweli kweli, sio na nichukulia poa. Yaani sisi tushafanya kazi zaidi ya moja. Kwa hiyo wewe ukija na hiyo tatizo lako, uhakika upo. Matatizo madogo madogo tu hayo mama. Sio unanielewa. Yaani sisi uhakika upo. Kwa jambo lako kumalizika. Sasa cha kufanya? Shika hii. Umeona hiyo? Hiyo business card ya Mkwaju Family. Kija pale Mkwaju Family sema ensamboy mabuto sio unanielewa? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mna uwezo wa kurudisha mali za mume wangu ambazo alipewa mtu mwingine? Alili. Yaani ni jambo dogo. Hilo jambo la kurudisha mali? Dogo hilo. Yaani sisi ni jambo la papa kwa papa. Wewe cha kufanya nitafute. Utaenjoy. Basi nashukuru kusikia hivyo. Namba ndo nishachukua. Nitaihifadhi vizuri. Wewe umesema mabutu? Naitwa mabutu. Nitakufuata. Nitakutafuta maki nina kazi nyingi sana kufanya na wewe. Ukisema mabutu sema mabutu handsome. Sina mbambamba. Mama huyo amekukuta mambo. Ongelia. Sasa hapa ndo ile kanuni yetu inaingia, kanuni ya sekondari ile. Solime, sogasu, galiko. Solid kwa liquid, melting. Solid kwa gas, sublimation. Zahra. Ha? Kwa mimi naongea hapa muda wote naongea peke yangu. Unawaza nini? Hakuna ninachokiwaza. Una uhakika? Ndio. Vipi, umefanikiwa? Hapana, sikufanikiwa. Kufanikiwa nini? Wamepoteza fomu ya muziki. Naweza kujiunga kuingia darasani bila hiyo fomu. Lakini tunaweza tukaiandika kama ilivyokuwa. Haiwezekani. Ina muhuri mbichi na saini ya Mr. Katembo. Usijali. Ila haijaisha. Na nakuahidi nitahakikisha unapata fomu.